Tetesi za uhamisho nchini Kenya tarehe 11 Julai mwaka 2023. Tuanzie klabuni AFC Leopards ambapo kocha Mbelgiji Patrick Aussems ametangaza rasmi kuondoka klabuni humo baada ya kudumu kwa miaka miwili. Kocha huyo ametoa sababu za kibinafsi za kutorefusha mkataba wake klabuni AFC Leopards kwa msimu mpya. Tuelekee zetu klabuni KCB ambapo kocha aliondoka hivi karibuni klabuni Ulinzi Stars baada ya Mwalala amejiunga na KCB kama kocha mkuu kwa mkataba mwaka mmoja. Mwalala anarithi mikoba ya Zedekazi Kotieno aliyedumu klabuni humo KCB kwa miaka 4. Awali Mwalala alizifunza Nzoia Sugar, Bandari FC na Kamega Homeboys. Alipomaliza nafasi ya pili katika ligi kusoka Kenya mwaka 2022. Pia aliwahi kumaliza nafasi ya pili akiwa na Bandari FC mwaka 2018 na pia mwaka 2019, achia mbali pia kuifikisha Bandari kwenye raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF mwaka 2019. Akiondoka kocha Bernard Mwalala klabuni Ulinzi Stars, anaingia kocha wa zamani wa klabu ya Gor Mahia na pia klabu ya Posta Rangers, pia Kenya Police ya hapa nchini Kenya, mwite Sammy Omollo Pamzo kurithi mikoba ya ukocha klabuni Ulinzi Stars. Klabuni Tusker FC ni kwamba kandarasi ya kiungo wa kati Shami Kibwana inafikia kikomo mwishoni mwa mwezi huu, na hadi sasa ni kwamba hakuna mazungumzo kati ya mchezaji na timu hiyo ya Tusker ili kumrefushia mkataba wake klabuni Tusker FC. Kiungo huyu wa zamani wa AFC Leopards, KCB, Thika United na Kamega Homeboys huenda kuondoka klabuni humo Tusker kama mchezaji huru mwishoni mwa mwezi huu. Klabuni Gor Mahia, picha hii kati ya waziri mkuu wa masuala ya mawasiliano humu nchini Eliud Owalo na kiungo wa zamani wa Gor Mahia Lawrence Juma imezua mjadala mtandaoni baada ya wengi kusema kwamba huenda akawa njiani kurejea klabuni Gor Mahia Lawrence Juma. Lakini kupitia mtandao wake wa kijamii, Eliud Owalo amesema kwamba walikutana na ili kujadili masuala ya soka ya siku zilizopita, ya sasa na ya siku zijazo. Lawrence Juma ambaye kwa sasa yuko klabuni AS Kigali ya kule Rwanda, alianzia soka klabuni Nzoia Sugar kabla ya kuhamia Gor Mahia mwaka 2007 alipocheza misimu 4 na kushinda vikombe 4. Pia ni kwamba alichezea Sofapaka alipotajwa kuwa kiungo bora wa mwaka 2021 alipokuwa nahodha wa klabu hiyo ya Sofapaka. Aidha, waziri Eliud Owalo anatarajiwa kukutana na kiungo kati wa Gor Mahia Austin Odhiambo baada ya kurejea kutoka Geneva, Switzerland wiki hii ili kumshawishi mchezaji huyo kuongeza mkataba wake klabuni Gor Mahia. Hii ni baada ya mazungumzo baina ya mchezaji huyo na Gor Mahia kugonga mwamba siku ya Jumatatu wiki hii. Fauka ya hayo, beki wa taifa la Rwanda na Gor Mahia Emery Bayisenge amesema kwamba ataongeza mkataba wake klabuni Gor Mahia licha ya kuchezeshwa dakika chache msimu uliokamilika. Beki huyo ana mwaka mmoja uliosalia kwenye kandarasi yake sasa klabuni Gor Mahia. Awali amezichezea USM Alger ya kule Algeria, APR ya Rwanda na JJ Masira ya kule Morocco. Nayo Bandari FC ipo tayari kuachilia wachezaji 16 na kusaini wachezaji 8 kuelekea msimu mpya. Aidha, uongozi wa klabu hiyo unasema kwamba unahitaji wachezaji 25 pekee yake kuelekea msimu mpya, wakiwemo wachache kutoka kwenye timu ya chipukizi. Baadhi walioachiliwa ni pamoja na Chris Ochieng, Douglas Mokaya, Felix Ochieng, Kigan Ndemi, Roni Otieno, Rogers Aloro, Johanna Mwita na Hamid Mohamed, Faraji Ominde, George Osama na Darius Msaga, wote pia wameachiliwa na klabu hiyo ya Bandari FC. Aidha, kocha wa zamani wa Congo Boys Yusuf Ndere amejiunga na benchi la ufundi la Bandari FC kama mkufunzi wa mazoezi ya mwili klabuni humo. Klabu ya Bidco pia inapanga kuachana na wachezaji 16 na kusalia na wachezaji 20 pekee yake kuelekea msimu unaokuja. Wengi wanaondoka ni kufuatia kutamatika kwa mikataba yao klabuni Bidco United, akiwemo beki Lambert Oyuga ambaye ametangaza kustaafu soka rasmi mwishoni mwa msimu huu. Aidha, klabu hiyo itampa kazi Oyuga na Stephen Waruru ambaye pia alistaafu soka mwishoni mwa msimu huu. Waruru ambaye ni afisa wa zamani wa jeshi atachukua nafasi ya mkuu wa usalama klabuni Bidco United, lakini pia atahusishwa katika benchi la ufundi la klabu hiyo, manake anamiliki leseni ya kitengo cha 4 katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Oyuga atachukua nafasi ya meneja mkuu wa jezi klabuni humo, lakini pia anatarajiwa kuanza kozi za ukocha kwa miezi chache ijayo. Bado klabuni humo humo, mshambuliaji wa klabu ya Nevers FC John Wanubuka amemwaga wino wa mwaka mmoja klabuni Bidco United. Aidha, Chris Owino pia alitia saini kandarasi ya mapema na klabu hiyo ya Bidco siku ya Jumamosi wiki iliyokamilika. Lakini uhamisho huo unatarajiwa kukamilika baada ya mchezaji huyo kupokea barua ya kuachiliwa kutoka kwa Mathare United siku ya Jumatano wiki hii. Na sasa kwa wanasukari, Nzoia Sugar
ni kwamba baada ya kuhudumu kwenye kampuni na timu hiyo ya Nzoia Sugar kwa miaka 40, mwenyekiti wa klabu hiyo Evans Kadenge anatarajiwa kustaafu mwishoni mwa mwezi huu. Alijiunga na Nzoia Sugar kama mchezaji mwaka 1983 na mwaka 2003 alikuwa kocha mkuu aliposhinda ligi kuu ya soka nchini Kenya klabu hiyo ya Nzoia Sugar. Baadaye mwaka 2020 alichukua nafasi ya Pets Mokua kama mwenyekiti wa klabu hiyo ya Nzoia Sugar. Nzoia itaandaa uchaguzi mwishoni mwezi huu ili kuwachagua viongozi wapya. Wakati huo huo ni kwamba beki wa timu hiyo ya Nzoia Sugar Ian Karani Taifa amejiunga tena na klabu ya Kariobangi Sharks, wakati winga wa klabu hiyo James Kibande amerejea klabuni Kenya Police kufuatia kutamatika kwa mkataba wake wa mkopo klabuni Nzoia Sugar. James Kibande alifunga magoli 5 na kuandaa magoli 4 katika awamu ya pili ya msimu uliokamilika, na klabuni Kenya Police huenda akaachiliwa kwa mkopo au kuuzwa kuelekea msimu mpya. Naye katibu mkuu wa klabu ya Shabana FC Kerama Nyanchoka amesema kwamba wanapanga kusajili wachezaji 7 hadi 10 wenye ubora kuelekea msimu mpya katika dirisha hili la uhamisho. Katika taarifa za uhamisho kwenye shule za upili ni kwamba beki wa kushoto wa timu ya Goseta Boys Emmanuel Bulimo Omondi amesajiliwa na timu ya Kariobangi Sharks. Beki huyo atafanya mazoezi katika muda wa likizo na timu hiyo, lakini pia atajiunga nao muda wote haswa baada ya kukamilisha mtihani wake wa kidato cha 4 baadaye mwaka huu. Aidha, pia mshambuliaji wa timu ya Mara Sugar Victor Ngune anafanya mazoezi na timu ya Kariobangi Sharks. Aidha, nahodha wa shule ya upili wa vulana ya Goseta Luis Ingavi anasubiria visa kushughulikiwa kabla ya kuelekea chuo cha Monteverde kule Marekani alikopata ufadhili wa masomo yake ya soka. Tuelekee nchini Zambia ambapo miamba wa soka nchini humo Zanaco FC wanania ya kumsajili mshambuliaji wa Kenya Erick Kapaito ambaye kwa sasa ni mchezaji huru kufuatia kushuka daraja kwa klabu yake Ethiopia Arba Minch City. Kule uhabeshi wageni hawaruhusiwi kucheza katika ligi ya daraja la pili nchini humo. Tumalizie klabuni FC Talanta ambapo Samuel Olwande, Jairus Adira, Danson Kago na Kevin Mwavali wameondoka klabuni humo kufuatia kutamatika kwa mikataba yao klabuni humo mwishoni mwa msimu huu. Naam, asante kutazama kwa leo. Kama ilivyo ada, like, share, comment, na pia kama ni mgeni hapa, subscribe na pia bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata tetesi za uhamisho humu nchini. Mie ni wako Jason Sagini, the Sports Archbishop. Michezo ni yetu na spoti ni sisi. Kwa heri.